Nimefuata baba, nimefuata kama mwaka 25 saa hii. Baba kwanza amefanya ujasiri kubwa sana kuweka amani. Ni mtu kweli anajali wa Kenya. Ona thegia wagu korua muhuraniri wageturua kiao President Raila Odinga, ruguruwa mwaho wa azimio la umoja dane yukio hotani, a Kenya rema munyitaga barumare na keregerero Raila noeko yukio hotani, kurumere na ituwari ya igoti. Kila saa inachaguliwa watu ambayo anampatia kura, milioni 6,709, kwa hivyo watu hiyo yote, usifikirie kama ambayo watu ambayo wako na hope na baba na hawajui najua imani ndio kila kitu. Umwe wa Ariama munyitaga baru ni mudhuri umwe kuma county ni ya Kajiado wikaine ta Khalif Omar uriratu tariria arathagathagete igongona ria Mwanya ria gukunguira hotani wa Raila Odinga. Hii gamia ndo nimetayarisha alikuwa ni chinje na ikakuwa hivyo, lakini mimi bado niko hope baba atashinda mbele ya mahakama, iamuzi ikifika ushindi yake itatoka. Na bado niko hop, na bado tutafanya hiyo sherehe. Ya, Mungu kituwezesha. Thini wa igogona rere, mzee Khalif aigete keheri negamere igere na Mburi mirongo ere na ithano, kurea shiare shithejo Raila ahotana, udorio tahane kire, no thegia wa uguo, arata rere igogona rere norega atafanio, kumana na matua maigoti. Huyu mzee alikuwa anampenda sana. Alikuwa ametayarisha mpaka kwanza mimi mwenyewe nimfanye biashara ya mbuzi. Kuna mbuzi mimi nimelea kutoka Tanzania kwa sababu huyu mzee ndiye alikuwa anasema siku hiyo tutashiriki after election tutachinja tutashiriki tutachinja hiyo mbuzi tukule pamoja na hizo ngombe mbili. Kwa hivyo alikuwa ametayarisha kabisa. Mpaka hata sasa anasema ruho pia yake bado anasema mzee atashinda kotini. Alafu hata ukienda kwake dukani pale kwa hiyo manyumba zake hata amepiga rangi ya orange na akapiga hata ukiona amefanya mechora mzee. So sijui hata mimi ametoana na mzee wapi, lakini ana imani sana na huyo mzee. Na kuona mare ona mwehoko, athejini meharereiri ole kufatie, na kiriari umetereire no ituare igoti. Tunaterejea baba kishinda, tutakuwa na hope, ambayo wanyonge, ambayo watu ambayo sahii wanajisemea ati tunatetea maskini, ile mtu ambayo ametetea maskini ni baba kwa sababu devolution yeye ndo umetoa. Baba ndo umeteswa sana katika Kenya. Baba ndo umeteswa sana katika Kenya. Chagua alikuwa anapenda kwa sababu mtu wa ODM alikuwa anangashiri yote, alafu sisi nimekuja kushika baba. Baba tunapenda sisi, hata pia anapenda sisi Masai na anapenda watu yote. Ndio hiyo ngomia baba mshumaa anasema kama hata anatarajia kuchinja mbili. Kwa hivyo hata yeye anapenda na ni mtu yetu. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaonyesha sisi njia. Kuringana na ogetomiki gogona rere gutafanio ni thirito nenere makoretwo nayo na Raila Odinga na oho mwihoko wa ati Raila nowe ungihota gukinyukithia bururi uyu na mbere. Mimi kwanza baba tulianzana kitambo wakati ile ambayo ODM manzi ODM imanzwa. Baba nimeona ni mtu utetezi ya kutetea haki ya wanyonge. Siku mingi hiyo ndo mimi nafuata baba. Na kusema kweli nimeenda siku moja ofisi yake Abba Hill. Baba amenipokea kama yana ameona kweli mimi ni wafasi yake. Nimejitambua, nikamwonyesha mimi ni wafasi yako na kweli akanipokea vizuri. Na kweli mimi nikakuwa na imani zaidi. Jita wamere mojiro. Wamugai. Nafanya biashara na uzanga ng'ombe, mahindi, nalete kutoka Tanzania, nalete ng'ombe, mbuzi. I'm going to go to the house.
Maravana,